Sasa ngiongojea tu Valentine's ipite ndo niache. Sasa akiniacha sai. Ama nimtumie voice note. Babe, natuko ujwe. Nakupenda. And I'm sorry nilikula chakula nikakumanizia na nikakosa kushika simu yako. Ni venye tu usikuwa karibu na simu yako na kwa chakula nilikuwa nasikia njaa. Anyways, nataka ujue nakupenda. And I'll forever be yours. Okumba, yes. Rada sufike vizabia mujuru atikachangamishe matumbo ayo. Mimi niko sawa buda, mimi niko sawa. Hey, hapana usi Okumba. Okumba unuona bonde ya mutura, uko sawa? Mimi niko sawa buda, mimi si die. Aizia, uko sawa, I can see it in your eyes. Okumba, nini mba? Buda ukajua zile shida napitia mimi. Ala kwanu amekuroga, ama umeenda jikomba tena ukagomba. Zia, usi njeri ameniache. Buda wake mfwala, yani dema nafanyo ukainika umenyanganywa kidi. Unajua una dem so wezi filvenye nasiki. Yata kama buda, yata pita tu. Changamka tuende. Yanapita yende wapi? Chao sijali kila kitu itakuwa fine. Siwe ni mwanaume. Unajua venye tulikuwa na dream. Kwa pole manze lakini between wewe na yeye na ndo akona shida. Ni mimi. Hai, ndafunza dili. Ni yani uliamua kuleta kienyeji mama ajua kwa nyumba. Ya usikia dini madondo fulani aliacha hapo akasema zisikuliwa lakini mimi tu anjani kazi. Ngoja. Buda wewe unataka kusema umeachiwa mbosho? Ama ujuizo ni nini? Buda hata kama wengine kama au naacha tu waende. Si ndio utaniachaje chakula? Maana hiyo ni fees. Oh ya Jake na usitusi demu yangu tena. My friend wacha nikuambie that is no longer your girlfriend. Huwa shenda katafuta mbaba mwenye anaweza afford kumnunulia madondo day. Wala ni ngumu hadi kuamini. Wewe kubali tu mademu huku nje ni wewe. Buda akajua venye nimemuoko. Akajua sasa ina hara jua hizo mbosho na alikuwa zikule. Akajua venye nimemuoko. Sasa manze kanu kupeleke hivi kanunua dani kikuonesha tu demu. Mr. Kide mwingine na atako mwenye nilikuwa na yeye. Hapa nika kuna kamuti imetumika. Huyu anahitaji pasta. Buda, unajuanga Lord's Prayer? Hebu reset nisikie. Tunaona nika kuna shida maana. Ni our father of all creation. In the nation. Build up this place. He's a bro wala. He's acha tu nikuende pasta. Jua nika umeroko.